Wagwan skill you. Ati mnacharu mnafanya nini? Mnashutungu hati nini? Iza skushtol kwa mboka bana. Iza. Milo kwa mboka. Sabi. Kagilio mboka. Yo. Kanyoka chiza na order. Alitry kunibait na stroke imeoza. Kwani unadai kuzoza? Yo, si basi tuzoze. Mina mori ya peni mapenga so unavuta yote. Fakao peni macheda si basi unapenda malosi. Walisema don't hit the play, you hit the game. So wezi pingana na coaches. Itakuwa haiku rap after me cause once I've spoken. Unatambua meaning ya chosen. Nyanza natambua meaning ya ocean. Cause dema ko single, but bado ko open. Yo champia often, but sumi ko often. Mina juwe ni babi, champia form sitaki. Banana compensate na head so mean so happy. Icy black, waluli dada nini nati. Miss ku party, squeezy kati. Kwa street, rating ni hygiene. Nacheza ma 90, foreigner city madaba. Ivy, yo kwa mboka. Sao bi Nagalia mboka, ako lavi. Na bola kisoka, hola, shavi. Yo, wezi ni kosa, mko kazi. Mili kwa mboka, Sao bi Nagalia mboka, ako lavi. Na bola kisoka, hola, shavi. Yo, wezi ni kosa, mko kazi. Yo, I swell kuna crash on Amy, but back then sayangs ni wing.